Katibu mkuu ofisi ya rais tawala za mikoa serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Masudi Hussein Idi amewataka watendaji wa serikali kuzitunza mali na vifaa vya serikali ili viweze kudumu kwa muda mrefu. Amesema hayo katika mkutano maalum wa wafanyakazi huko ofisini kwao Wawi Chake Chake. Amesema serikali inatumia fedha nyingi kununua vifaa hivyo, ni vyema watendaji kuwa makini ili mali na vifaa hivyo viweze kutumika kama ilivyokusudiwa na kuipa fursa serikali kuendeleza kufanya miradi mengine ya kimaendeleo. Serikali inatumia gharama kubwa sana kila mwaka kununua vifaa. Na wakati mwingine mtu nyumbani kwake huko ana kiti hata kinafika miaka 10, kiko vile vile. Lakini kiti cha ofisini mwaka kikifika basi mwingi. Kisha katika mguu, kisha kuvunjika, meza shaharibika, gari limeshalala, kila siku kwa gereji kwa sababu anaendesha mtu kama vile ana ugomvi nalo ina gari. Kompyuta ndio hivyo. Kwa hivyo tuvitunze vifaa au mali za serikali ili walau vidumu basi katika ule muda ule kusudiwa. Fedha chache tumepata kama serikali ili tuweze kuielekeza katika maeneo mengine ya maendeleo. Kuna maeneo mengi serikali inataka, bado kunahitaji fedha na fedha ni chache siku zote, rasilimali siku zote hazitoshelezi. Kwa hiyo tusiwe tunarudia yale kwa yale, kwamba leo umefanya hichi, kesho unarudia kile kile, kesho kutwa hivi. Angalau tunafanya mambo mengine, tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji umeme, tunahitaji vitu vingi. Aidha, katibu huyo amewataka watumishi hao kuwa waaminifu hasa katika masuala ya fedha za umma ili kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Uaminifu kwa wale ambao wana dhamana ya fedha, wahasibu hasa na watu wa manunuzi. Uaminifu katika kazi. Wewe ni mhasibu, una dhamana kushughulikia fedha za umma, tafadhali ridhika na mshahara wako unaopata. Unalipwa kila mwezi. Ukianza tabia kudokoa kwenye fedha za serikali, zitakutokea puani. The same case na watu wa manunuzi. Fuata taratibu za manunuzi. Tabia ile ya kuongeza bei ili baadaye nao pate chochote, itakutokea puani. Fuku wa saruni kama 1015, wewe unaona kusema 1025. Ndoa ya rangi sijui labda ilikuwa ni 1050, unaona kuna kuandika 1080. Unapanga na mwenye duka kwa 1080 hapo. Afi baadaye nitarudi nitakuja kuchukua 1000 zangu 30. Yatakutokea kwa serikali ina cross check, inawatizama kwa jicho kwa macho matatu. Wasibu na watu wanunuzi, watu wote wanahusika na masuala ya fedha. Naye mkurugenzi wa utumishi na utendaji katika ofisi hiyo Juma Nyasa Juma amewataka wafanyakazi hao kuzitumia fursa za masomo zinazotolewa katika ofisi hiyo ili kuongeza ujuzi katika kazi zao. Katika maendeleo ya wafanyakazi, moja ni kusoma na vile vile. Kwa wale ambao mtu umri bado hali na ruhusu, fursa ya kusoma ipo na imo katika sheria na kanuni. Kwa hiyo zile taratibu tu zitimia, kufikisha miaka miwili ya kazi, baada ya kuthibitishwa baada ya mwaka mmoja na kisha timiza miaka miwili, basi anaweza kufanya taratibu na vile vile kwa ada kuingizwa katika mpango mkuu wa mafunzo wa taasisi. Kwa hiyo tusirizike na hapa tulipo, kwa hiyo tukaona baada ya miaka 15-20 na mambo haya yanabadilika. Leo unaweza kwa hiyo ukaona unatunza bustani kwa elimu ulionayo, lakini kesho na kesho kutwa ikaje ikawa inatakiwa sifa fulani, kigezo fulani, sharti fulani ikawa. Kuna umuhimu huo wa kujiendeleza katika zile sehemu zetu tunazofanyia kazi. Kwa upande wao, baadhi ya watumishi waliohudhuria katika mkutano huo wameomba kupatiwa ufumbuzi wa mambo mbalimbali ikiwemo ya miradi ya maendeleo. Kuna baadhi ya vifungu vinakuwepo Unguja tu vinajitokeza, lakini Pemba havijitokezi. Kwa mfano fungu la fedha za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hii inatupa changamoto kwamba kuna mradi wa maendeleo kwenye masuala ya kilimo, afya, elimu, lakini utakuta anatoka injinia Unguja, anatoka afisa manunuzi Unguja, anatoka mshindani mtuza hala Unguja, anakuja kusimamia ule ujenzi au ule mradi wa husika unaohusu kwenye wilaya au mikoa ya Pemba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo Mheshimiwa Katibu Mkuu lichukue na sisi tuwe tunakoshani yetu kule, ingizwe Pemba tusimamie miradi yetu wenyewe. Ofisi za rais zote zinalipa posho. Lakini mpaka leo ofisi kuu hapa Pemba hakuna mfanyakazi hata mmoja ambaye analipa posho. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, ushirikiano
utendaji baina ya wizara kuu Unguja na ofisi kuu hapa Pemba wanapokuja kutekeleza shughuli zao au activities zao, unakuta hata taarifa zinakuwa hazipatikani ofisi kuu. Mwisho wa siku unakuja kusikia tu kwamba wamekuja kutekeleza activities zao kwenye NGOs huko na wameondoka, hatujui chochote kinachoendelea. Kwa taarifa kutoka Unguja kwa activity yote ambayo iko kule, unakuwa na delay ya hali yake.